Unakula nini? Vitamin. Toto mkubwa. Sini tamu. Aje sasa. It's good for the kids. Wanasema niko na bomu. Which kid? Wanasema niko na mimba na kulea mtoto. Wale mtu mwenye atakomenti upuzi nitamblock. Mwenye vitamin ni tamu. Why are you hating? Niza angapi hata nakula itabiki sana? Mtoto? Mtoto? Hata mshazo, babe. Mbeba, mbeba. Kai, kama kaja na kukauka lakini mimi kana kauka tasirudi uhai. Sasa nikaongeza tu mwanjitu mwingine takuma nafaa kupewa 1 liter hivi hapo mimi ni liter. Na nilikuwa na haka kwa mwaka kana pana. Kupa kai. Ni udaku. Kumbe? Okay, sasa tamba kumoika hapo chini. I just can't get a sneeze. This is my world by God's grace. I'm not sure. Hi guys. What you come on? Fine? Fine. Ngaleta? Fine. Unkosha ikitu na kwanga wai na wani joke za Papa Freddy. Ni maji ya chumvi. Emi nitamwaga babe. Ingekuwa ya ungemwaga, mi siwezi, yani the accuracy. Ingekuwa ya ungemwaga nje, mimi siwezi. Ungemwaga nje. Mimi ni ndani, ndani. Kwa nini maji ya chumvi bebe? What? Chakama ni wine legit.